tumekuwa hapa kuzindua wiki hii. Leo pia ikiwa imekaribia miaka 10 tangu hii Huduma Center izinduliwe. Tumezungumza na wafanyikazi ambao wako kwenye center hii na pia wananchi ambao wako hapa, ya kwamba sisi wote tunahitaji kufanya pamoja kupeana huduma zaidi ya 22. Na hivi karibuni huduma hizi zitaongezeka, kwa vile hivi sasa serikali imeweka huduma mingi kwenye mambo ya ICT, kwenye mambo ya online, na sasa mambo mengi yatafanywa. Tuko pia na miradi mingi ambayo imeanzishwa kwa ya serikali katika kaunti hii, ikiwemo aggregation park kule Kenyenya. Hizi ni vitu zinaenda kufungua mambo ya kazi hapa, na pia wananchi ambao watahitaji huduma wataendelea kuongezeka. Senda hii inafanya kazi kuanzia saa 1 hadi saa 1 jioni. Wafanyikazi wako hapa 82 na wanafanya shifts 2. Wengine wanaanza saa 1, wengine wanaanza saa 7. Tumekubaliana ya kwamba ile huduma ambayo inahitaji kulipiwa, kwa mfano kitambulisho, ule amepoteza kitambulisho, si ndio? Ni shilingi 100. Kuna yule ambaye anataka kuitisha certificate of good conduct, ni shilingi 1,050. Huduma ingine iko huduma ya NTSA, wanalipa 3,000 kupata ile license. Tumesema hii huduma yote ambayo mwananchi anahitajika kulipa iandikwe kwenye service charter hapo. Mwananchi iandikwe kwa lugha ya Kisii, kwa lugha ya Kiingereza na kwa lugha ya Kiswahili. Mwananchi akija anajua anahitajika kulipa pesa ngapi, na ile kitu ambayo ameitisha, kama ni driving license itachukua siku ngapi kabla hajapokea. Na hii itatusaidia. Tumesema vile vile manager ambaye amesimamia hapa aweze kuweka kwenye display board yake supervisor wale anapanga kila wiki. Hii itasaidia kuimarisha huduma kwa wananchi. Na pia tukiendelea mbele, kuko mipango ya kupanua huduma center hii. Tayari masuala ya ardhi yameendelea kukamilika, na hivi karibuni serikali itakuwa inapanga jinsi inaweza ikapanua center hii, kwa sababu idadi ya watu imeongezeka. Hii huduma center Kisii inahudumia watu 700 hadi 1,000 kwa siku. Hao si watu wachache. Kwa hivyo kuna haja ya kuipanua ili kuhakikisha tunaendelea kuimarisha. Tunajaribu pia kuangalia uwezekano, possibilities ya kufanya huduma hii ifanye masaa 24. But that is work in progress, bado tunajadiliana. Iwe ofisi yangu pale, iwe ofisi ya chief, iwe ofisi ya OCPD ya polisi, hakuna afisa yeyote atakubalishwa kueneza ufisadi. Na mwananchi tumesema akiona kuna mahali anataka kupelekwa hivi hivi, haa, maafisa wote wako na wakubwa wao, si kweli? Maafisa wa polisi wako na mkubwa wao, maafisa wa CID wako na mkubwa wao. Naenda sema unataka kuongea na mkubwa wao kila idara ili tupunguze hii. Na sisi tumambia wananchi tujeni tuwapatie huduma kama ni